Kuna mahali katika vilima vya Kalecha ambapo muda unasimama na sauti ya dunia hushindwa kusikika. Hapo ndipo lilipo hekalu lililosahaulika, lenye milango 5, lakini ni mlango wa 5 tu uliofungwa kwa minyororo ya kale unaotunza siri ya maisha na kifo. Wazee wa kijiji walisema, ukifungua mlango huo, roho yako haitakuwa tena yako. Lakini msichana mmoja, Amina, hakusikia onyo. Alisema, ili kujua ukweli, lazima upite njia ambazo wengine huogopa hata kuziangalia. Na usiku mmoja wa mwezi mpevu alienda, na hapo safari yake ya mwisho ikaanza. Usiku ule mwezi ulitundika kama jicho lililofunguka angani. Amina alitembea hatua za tahadhari kuelekea hekalu la Kalecha, huku mikono yake ikitetemeka na moyo ukipiga kwa kasi isiyo ya kawaida. Mbele yake, mlango wa 5 ulikuwa bado umefungwa kwa minyororo mirefu ya chuma iliyochakaa kwa kutu, lakini bado ilikuwa na nguvu ya ajabu. Alichomoa shanga maalum alizoachiwa na bibi yake, shanga zilizotengenezwa kwa mchanganyiko wa mawe kutoka mto wa damu, mchanga wa kaburi la bikira aliyechinjwa zamani, na nywele za fisi aliyekufa kwa mapigo ya radi. Alipozivaa, ardhi ilianza kutetemeka polepole. Maandishi ya kwenye mlango yakaanza kung'aa, lugha ya kale ambayo ilikuwa inasema, aliye na nia safi ataona ukweli, aliye na tamaa ataona uharibifu wake. Minyororo ikaanza kulegea, zikadondoka moja baada ya nyingine. Mlango ukafunguka wenyewe, ukitoa uvumbi wa kijivu na upepo baridi uliobeba sauti ya watoto wakilia, wanawake wakilia polepole, na wanaume wakilalama kwa sauti za mbali. Ndani kulikuwa na giza totoro. Amina alipoingia, taa yake ilizimika ghafla, lakini mwanga wa bluu ukamulika mbele yake, ukimwongoza hadi kwenye kioo kikubwa kilichoning'inia katikati ya chumba cha duara. Akasogea. Kioo hakikumuonesha yeye. Kilio cha mtoto kikasikika nyuma yake. Aligeuka haraka, hakuna mtu. Alipoangalia tena kwenye kioo, aliona mama yake akiwa hai, lakini analia huku anazama kwenye bahari ya damu. Amina alipiga kelele, akajaribu kugusa kioo, lakini mkono wake ukapita ndani yake kama maji. Ghafla, kioo kikavunjika peke yake, na vipande vya kioo vikaanza kuzunguka hewani. Sauti nzito ikasikika hewani, umevuka mpaka wa dunia hii, sasa kila unachotamani